Swala la maridhiano lianzishwe mapema iwezekanavyo, kwa sababu madhara ya kutokufanya maridhiano mapema wote mnaona. Sisi tulianza kusisitiza maridhiano toka mwezi wa 5 mwaka huu, lakini tulivyozidi kuchelewa kuwa na kwenda kwenye maridhiano, tunaona kila siku ya Mungu matukio yalikuwa yanaendelea kujiongezeka na kufanya swala la maridhiano liwe gumu zaidi. Tulikuwa tunazungumza maridhiano kabla Tundu Lissu hajakamatwa. Tulikuwa tunazungumza maridhiano kabla Chadema haijainguliwa kwenye uchaguzi. Tumezungumza maridhiano kabla ya uchaguzi. Tumezungumza maridhiano kabla yale maandamano ambayo yalileta shida kubwa katika nchi hii hayakutokea. Lakini tukazungumza maandamano kwamba tuwe na maridhiano kabla ya matukio hayo yote. Lakini sasa tunazungumza maridhiano, haya mambo yameshatokea. Lakini tusipokuwa makini ni kwamba mambo mengine yanaendelea kutokea. Tumeona sasa hivi jamii kuna mvutano wa kidini unataka kuibuka, kupata mizizi kwenye jamii. Sasa tunaweza tukajikuta tunapochelewesha maridhiano, mambo ya kuja kuingia kwenye maridhiano yatazidi kuwa mengi zaidi na kufanya swala la maridhiano kuwa mgumu zaidi. Tunapochelewa kufanya maridhiano kitaifa, tunatoa mianya ya mambo makubwa kuendelea kujitokeza, mivutano na migogoro kuendelea kuwa mikubwa, kiasi kwamba hata tunapokwenda kwenye maridhiano yetu yanaweza kuwa magumu sana. Kwa hiyo tunamshauri Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wa nchi hii na Watanzania kwa ujumla wote, makundi yote na viongozi wa dini, taasisi za kiraia, tuone kwamba kuna umuhimu wa kutafuta namna ya kuwa na maridhiano, mchakato wa maridhiano uanze mapema iwezekanavyo, kwa sababu tukianza maridhiano na wote tukarizia kwenda kwenye maridhiano, makundi yote ya kijamii, maana yake tutakuwa tunaanza kupunguza changamoto ambazo zinaendelea kujitokeza kwenye jamii. Tunapoacha swala la maridhiano kwa muda mrefu, lakini hata misingi ya maridhiano huwa inatakiwa ifanyike kwa haraka pale tatizo lilikuwa limetokea. Ukija kufanya maridhiano miezi 6-4 baadaye, yale yanakuwa tena sio maridhiano, itakuwa ni kitu kingine. Kwa hiyo bado tunashauri kama inawezekana mchakato wa maridhiano uangaliwe upya mapema iwezekanavyo. Nadhani tulipaswa siku kadhaa baada ya matukio yale majanga kutoka, tulipaswa sasa hivi kuwa mezani tunaanza kuzungumza swala la maridhiano ya kitaifa. Hilo ni jambo la msingi, na misingi ya maridhiano kama nilivyosema ni lazima truth and reconciliation processes, lazima tufuate ile misingi niliyokuwa nimetaja hapo: ukweli, uwazi, uwajibikaji na mambo kama lazima tuyazingatie. Lazima tuanze kuwa wakweli, lazima tuanze kukubaliana kwamba kuna changamoto, ndio tutafikia huko. Na sisi ndio tunashauri kwamba kama taifa, nadhani kila mmoja anayeongea na chombo cha habari, nia yake na dhamira yake ya dhati imtume kwenda kuliponya taifa. Huu sio muda wa mashindano, huu sio muda wa kuvutana. Tusivutane kwa sababu tutaendelea kuliumiza taifa. Nadhani wote tumepata madhara yaliyotokea tarehe 29 na kuendelea. Sidhani kama kuna mtu ambaye hajapata madhara kwa yale ambayo yametokea tarehe 29. Kwa wote kama taifa tuchukue kama ile ilikuwa ni chachu ya kutupeleka kwenye kuliumba upya taifa letu. Tusiendelee kushupaza shingo, bali tukubali kwamba ni muda wa kurudi sisi kama Watanzania kukaa mezani na kujadili mambo yetu na kukubaliana kama taifa tunakwenda wapi. Tusitumie muda mwingi sana kupambana na watu wa nje. Tutumie muda wetu kutengeneza mambo yetu ya ndani. Hata wewe pale nyumbani kwako ukiwa una matatizo ndani ya nyumbani kwako, nadhani si vyema kuanza kupambana na majirani zaidi. Badala yake tatua matatizo yako ya ndani. Ndio tunashauri kwamba tutatue matatizo yetu ya ndani, tukae kwa pamoja kama taifa ili tuweze kusonga mbele. Sasa haya mambo wakati yanafanyika, ni lazima tuwe na utashi wa kuanza michakato mikubwa ya haraka, naweza kusema ya wakati huu na ya muda mrefu. Tuna short term plans na long term plans. Sasa short term plans ndio hizo kwamba lazima tutibu kwanza majeraha yaliyojitokeza. Kuna watu hawajui miili yao iko wapi ya watu wao. Kuna watu wengine wako wamekamatwa, na tunashukuru kwamba kwa takwimu tulizonazo hadi sasa, takwimu ambazo walitoa Waziri wa Katiba na Sheria kwamba ni watu 2045 walikamatwa kutokana na vurugu zile zilizotokea wakati wa maandamano. Na hadi sasa watu ambao wameachiliwa kwa takwimu ambazo tunazo sisi, kwa sababu tunasimamia hizi kesi kwa kushirikiana na wenzetu Tanganyika Law Society na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, mpaka sasa walioachiliwa ni 1146 na ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali DPP kwa kuweka nolle prosequi kwamba hana nia kuendelea na kesi hizo. Ni watuhumiwa 1146 kati ya
2045 na kufanya waliobaki sasa ambao wako ndani mpaka sasa ni 899. Kwa hiyo hatua kama hizi ndio zinakwenda kuanza michakato kuonyesha nia ya kuliponya taifa. Na tunaomba hawa wengine waliobaki 899 wote waendelee kutolewa. DPP tunashauri kwamba waondoe wote ili tuendelee kuweka mazingira ya kuponya taifa. Na tukishatoa hawa ambao walikamatwa kutokana na maandamano, turudi tuangalie wale ambao walikamatwa pia kwenye mazingira ya kisiasa kama kina Tundu Lissu na wengine wote, ili sasa tuweze kurudi mezani kama taifa, tuanze kuzungumza masuala ya maridhiano. Kwa hiyo